Kutoka kaunti nambari 4 tuende kaunti nambari 40 sasa, ambapo Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imeanza kuwahoji wakurugenzi na manaibu wakurugenzi 39 wa idara mbalimbali katika serikali ya Busia kuhusu madai ya kuajiriwa kupitia ukabila na mapendeleo. Tume hiyo imewataka wakurugenzi hao kufika kwenye afisi za EACC huko Bungoma. Tunataka wale ambao walihusika katika kufanikisha uajiri, County Public Service Board, County Public Management, Department of County Public Management ya Busia waweze kuitwa. Na ni huzuni ya kwamba wale ambao wamekuwa na shida ni vijana wetu, watoto wetu ambao hawana haki. Watu waliajiriwa kulingana na ukoo, wengine waliajiriwa kwa kujuana, slay queens waliandikwa, na wale wengine walitoa pesa ndio wakapata nafasi. Lakini mwananchi wa Busia, mtoto wa Busia ambaye alijitahidi kusoma na akaenda shule akapata makaratasi na akataka kupewa nafasi ya kusavu county government ya Busia.